Kabla tujaendelea, kuna vitu vya msingi nataka vijue katika upande wa kutengeneza program mbalimbali. Mimi nitaandika hapa. Kuna misamiati muhimu nataka ujue. Kuna kitu kinaitwa destination folder, kuna kitu kinaitwa destination folder, kuna kitu kinaitwa source au directory source, kuna kitu kinaitwa source dr. Hiyo chukua hiyo kwa sababu wanasoma kwenye ulimwengu wa programming. Ulimwengu wa user kawaida pia tutakupa neno lake. Kuna kitu kinaitwa path. Lazima ujue path ni nini. Kuna kitu kinaitwa icon. Hivi vitu ni vya msingi. Njoo tuangalie kitu kimoja. Destination folder ni nini? Destination folder ni kama umekopi file, ile file ulikopi unataka ukaliweke wapi. Ile sehemu ambayo unaenda kuliweka inaitwa destination folder. Wengine hajaelewa. Kwa mfano, wewe hapo ulipo sasa hivi unatoka unaenda wapi? Wewe unanifuatilia labda umeamka asubuhi unaenda Kariakoo. Kariakoo inaitwa destination yako wewe. Maana nimekuwa nakuuliza unaenda wapi? Destination yako ni wapi? Utaniambia Kariakoo. Kwa ni ile sehemu ambapo kitu kinaenda. Kama ni delivery, maana yake sasa sana kuiambia kompyuta, bwana nichukue kitu niweke kwenye folder fulani. Hiyo inaitwa destination. Neno hili utaliona sana kwenye installer. Kuna kitu kinaitwa installer, utakuja ukiona huko mbele na utakuja tukisome pia installer ni nini na tunaitengenezaje. Kwa kwenye installer utajua kitu kinaitwa, utakuta msamiati ya destination folder, ambapo installer ni program ambayo inatumika kushushia program nyingine. Ndio nini? Usijali. Kuna source dir au directory, maana yake ukiongezea kabisa itakuwa iko hivi. Hii nini? Kinyume kidogo na destination. Source ni pale ulipo wewe hivi sasa. Unafuatilia video yangu kwa wapi? Temeke. Basi hapo Temeke tunaita ni source directory. Yaani kama nikiambia kompyuta nitafutie mtu mmoja ambaye anafuatilia somo la NK hivi sasa, kompyuta itanambia huyo mtu wako yuko wapi. Kwa nitaambia bwana, atanambia source iko wapi? Source directory iko wapi? Nitaambia bwana source directory Temeke. Kuna kitu kinaitwa path. Path ni nini? Path ni njia ya kufika sehemu. Tumesoma kuna destination folder, kuna source directory. Hususan tunapotaka kufika kwenye source directory lazima tutengeneze path. Sub destination folder kawaida path kutengeneza kwake ni simple, ambao unaitengeneza wewe kwa kutumia mkono mouse. Lakini hii source directory mimi naiandika hii. Path ni nini sasa? Kwa path ni nini? Path ni kuipatia ramani kompyuta kufika sehemu fulani. Yaani kwa mfano, mimi nataka hapa nilipo nifungue kitu kipo kwenye desktop. Natakiwa niandike kompyuta niambie bwana fungua desktop. Kwa nitaambia desktop iko wapi? Kwa nitaambia labda ipo kwenye drive C. Ukisoma somo la kawaida tu la Windows, yani kutumiaji wa system, utakuta kuwa disk C utakuta ipo kwenye nini? Kwenye drive C. Ukiingia kwenye users, hapa utakuta kuna masuala. Ukiingia kwenye users ukachagua user unayokusudia, utafika kwenye desktop. Kwa desktop iko kwenye drive C. Hii njia hii iliyoandikwa hapa, hii inaitwa path. Yani ramani ambayo unaiambia kompyuta nenda kwenye desktop. Kwa nitakuja hapa nitaipaste, nitaambia bwana niandikie au nifikishie. Maana nikiandika hivi inamaanisha hivi, nifungulie desktop. Hii kutoka hapa sijui C mstari sijui nini, mstari sijui nini, hii ni desktop. Utaandika jinsi ya kuandika path, utajifunza huko mbele, usijali, sio muda wake sasa hivi tuache, usije ukasema somo gumu si nini, kumbe ni kwanza tunaanza. Okay, kuna kitu kinaitwa icon. Icon nini? Icon ni kipicha ambacho kinawakilisha program fulani, ambacho nyuma yake kuna link. Kuna watu wengi wakija hapa kwenye desktop wanajua hizi ni program. Multimedia hii ni program, hii ni program, hii ni program, hizi sio program. Hizi ni shortcut za kufika kwenye program. Ndio nini? Uki right click, ukabonyeza properties, utakuta inakwambia target yetu nini? Target yetu nini? Target yetu ni avc.txt. Hii ndio program yenyewe, ambapo program hii haipo kwenye desktop, haipo hapa. Hii ni picha. Ikiwa na maana gani? Ina maana hivi, ninaweza kuja hapa nikaifuta hii picha. Naweza nikaja hapa nikamwambia bwana i-delete. Je, inamaanisha program nimeifuta? No, sijaifuta. Program ipo kama kawaida. Program ipo huku kwenye drive C, kwenye program file and video converter ambayo ni n video converter. Jina yake inaitwa nf hii. Kibonyeza huku n video converter nitaikuta program ipo humu. Humu ndo kuna program hii ya n video converter ambayo nikifungua hapa itafunguka hii program. Kwa kichotokea pale nini? Ni kwamba imewekwa icon
au picha inawakilisha hii program. Kwa program bado ipo, ambapo program hii ndio ile ambayo tumeifuta. Maana yake mimi kama nitakuja hapa nitasema bwana nirudishie program niliyoifuta hivi karibuni. Utaikuta hii hapa picha yake, nikibonyeza itanifungulia program ile haina tofauti. Kwa hiyo inaitwa icon, yani picha inawakilisha program fulani. Utajua vitu vyote jinsi ya kuvitengeneza, si tupo kwenye ukandarasi leo. Yani somo hili ni mwanzo wa ukandarasi. Okay, mwingine ananiambia program hii inaweza nikatengeneza program kubwa eti au nini? Tutakuonyesha baadhi ya program ambazo sisi tulitengeneza kupitia hii program. Mimi kuja hapa nikimwambia our setup. Hizi ni setup ambazo sisi tumezitengeneza. Kuna program inaitwa advanced ambayo hii ilikuwa inafanya wise, inakuoneshea zile program kubwa au sehemu kubwa ambazo kwenye kompyuta mtu wa kawaida hazifiki. Kuna registry, kuna CMS config, kuna device manager, kuna computer management tumezeka. Kuna animal sound, hii ni program ukishusha sauti tu za wanyama, paka, mbwa, kuku, ndege. Kuna kipindi nafika tu unakuwa unafikiria kutengeneza kitu kama hicho kuliwaza wakati unafanya kazi. Program fikra, wewe ndio ambaye unakuja na fikra siku zote. Na fikra zinatokana na matatizo ambayo yanakuishi unayaishi kila siku. Au kitu ambacho unahisi kama kinakukera. Nilipokuwa mdogo nakumbuka siku moja nilijiuliza kwa nini kila siku nitafanya kazi ya kuwasha kibatari? Ukiingia kwa mara mwanzo ndani lazima ukikili wewe ujigonge mpaka ukipata kibiriti. Nikataka nitengeneze mtambo ambao utakuwa na uwezo wa kuwasha kibatari kwa kupitia switch. Ni kibatari lakini nakiwasha kwa switch. Na kazi ilianza. Ila nilifeli kutuma moto kupeleka kwenye kibatari. Lakini baadaye nilikuja kugundua kuwa ninao uwezo kutumia waya kuunguza kibiriti kawaka. Ila fikra ikawa imeishia hapo. Kwa fikra zinatengenezwa hivyo. Kitu cha muhimu ni kwamba inapokuja fikra itekeleze. Kwa mfano siku moja nilijia fikra nyingine ambayo nilikwambia unaweza kaiona ni ngumu. Nilitengeneza taa zangu za mabeti. Tangu utotoni mimi nilikuwa kazi yangu. Mimi nilipokuwa mtoto kazi yangu ilikuwa ni kugombana vikorokoro. Yaani nilikuwa ni mtu wa mitambo. Mambo ya mitambo nimezaliwa nayo. Sijui umeme, sijui nini. Ni kitu ambacho nimewekewa tangu nizaliwe. Nilitengeneza taa yangu na switch nayo nikiwasha, nikiamka naiwasha, nikilala naizima. Lakini nikasema hata hivi haitoshi. Kwa nini nisitengeneze mfumo ambao nikilala tu taa yenyewe inazimika, nikiamka taa yenyewe inawaka? Unaweza kusema ni ngumu eti. Lakini nilifanikiwa, nilitengeneza kitu ambacho ikawa nikilala taa inazimika, nikiamka inawaka. Nakumbuka usiku ule nilikuwa sikulala. Maana yake ilikuwa kila muda nalala naamka nalala naamka. Kwa fikra unatengeneza wewe, na fikra yote hamna kitu inaitwa fikra ngumu. Fikra yote nyepesi. Fikra inakuwa ngumu kabla hujaanza kuitekeleza, lakini unapoanza kuitekeleza inakuwa simple. Unajua nitengenezaje hiyo mtambo? Ilikuwa simple tu. Godoro ukilibonyea ukilalia inabonyea. Kwa hiyo nikaweka chini gari box yangu, nikaweka juu gari box. Nikilala mboga gari box anakutana, nikiinuka gari box anaachana, taa inawaka na kuzimika. Fikra nyepesi eti. Sasa kwa nini ulikuwa unaona fikra ngumu? Kwa hiyo hivyo kwa fikra zinatengenezwa hivyo. Kwa hata hizi programs zilikuwa zinatengenezwa kwa mfumo. Kwa mfano, hii inaitwa antivirus, nitaishusha anti-shortcut virus, nitaishusha hivi sasa, nitaambia run. Utakuja kusoma kitu kinaitwa exact ndo nini, run ndo nini. Hivyo vitu utakuja kuvijua huko mbele. Hii ni program gani? Tuiangalie hii program inafanya kazi gani. Mimi nitaishusha hapa. Tuiangalie. Hii ni program inaitwa anti-shortcut virus. Imetengenezwa na Mhara kipindi hiko. Ukiweka mouse inasoma bendera ya Tanzania. Utasoma vitu vyote usijali. Mouse unaibadilishaje kufanya kama unavyohitaji wewe. Sio lazima iwe ya program. Hata mouse unaweza kuweka bendera au kitu unachokihitaji. Okay. Hii inafanya kazi gani? Kuna kipindi unaenda kwenye stationery unaweka mafaili yako ili ukaprint. Ukifika kule unaweka flash, mafaili mtu stationery hayaoni, anakuambia mbona mama una tambo gani? Flash inaonekana ipo nyeupe hamna kitu. Utaanza kujifonya hapo wewe unaondoka. Kumbe hujui kuwa umeenda sehemu sio. Mwenye stationery hajui na wewe pia hujui. Kuna virusi vinaitwa shortcut viruses. Shortcut virus ni virusi ambavyo vinaficha mafaili. Kivipi? Shortcut virus ni virusi ambavyo vinaficha mafaili. Kivipi? Inafanya mafaili kuwa kama ni system file. Alafu inatengeneza faili la bure la uongo nje. Ukilibonyeza inakwambia nde, kompyuta inakwambia bwana, hiyo kitu tunachokitafuta si hatujakiona hakipo. Kwa sababu hiyo path imebadilishwa sio yenyewe. Imeenda sehemu ambayo haipo. Path yenyewe imefichwa na kirusi. Kwa hii program inafanya gani? Inafanya kazi gani? Hii program inafanya hivi.
Ukishakuja hapa andika herufi ya flash yako, mwambie scan. Ukiscan hii program itaonyesha mafaili yote yaliokuwa yamefichwa na kirusi, na kirusi atatimuliwa. Nawe pia utakupa tulitengenezaje. Kwa somo sio jepesi, au hii program pia sio nyepesi. Tulitengeneza pia program inaitwa PC Lock hapa. Nikimwambia maliza, maana yake atairestart computer. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii program nimeitengeneza pia ina uwezo wa kuficha kitu kinaitwa security tab. Ukishusha tu unaona security tab imepotea. Kwa sababu gani imepotea? Maana yake itakusaidia wewe kama faili umelificha kwa kupitia attribute, yani umebadilisha setting yake ili mtu asiweze kufungua. Kwa kupitia hii program inakusaidia kufanya kitendo hiko kiwe na nguvu zaidi, kwa sababu hata mtu akiwa advanced akija kwenye upande wa properties hata una security tab. Hii program iko wapi? Program hii nitakuonyesha hapa. Shortcut yake hapa inaitwa lock setup. Nikibonyeza mara 2 ilikuwa iko hivi. Fikra ipoje? Nilikuwa nimeona kwa nini Microsoft ikatokea kipindi ni Windows 7 picha ulikuwa uwezi kuichange wakati wa kuandika password. Kwa mimi nilikuwa na tengeneze yangu ambayo itakuwa na uwezo wa kuchange password na vitu mbalimbali, lakini pia na uwezo wa kuchange picha na muda huo mtu hawezi kuingia ndani. Kwa hiyo tulitengeneza hii program. Nikija hapa itaniruhusu, itanionyeshia background sio kuepo, na naweza kuchagua background nahitaji. Niliweka hata daraja ya Kigamboni nyumbani kwetu. Maana yake nikibonyeza itakuja picha unaichagua hapa, ndio ambayo inakuwa kama ni background. Hii same haikuruhusu wewe kuingia ndani ya kompyuta bila kuandika password. Yaani maana yake kama mimi nikija nikafuta, kama nitafuta neno ili vitu ambavyo vimeandikwa hapa, labda nifute neno moja. Nikimpiga enter tunaambia bwana samahani, neno la siri ulioandika sio sahihi. Hii program tuwekea vitu kibao, unaweza kubadilisha rangi na unaweza kutumia rangi peke yake. Yaani kama unavyohitaji. Na unaweza kurudisha kama ilivyokuwa. Rangi inaonekana ni kali sana. Ndakuja hapa nirudishe kama ilivyokuwa mwanzo, nitaweka picha yangu ya Kigamboni. Okay. Na hii ilikuwa ni on screen keyboard. Ukifungua itakuletea on screen keyboard, ambapo kwa sasa hivi hii haifanyi kazi kwa sababu hii kama tulivyosema tulitengeneza kwa ajili ya Windows 7, kwa inatakiwa ifanywe update. Pamoja na hivyo tutakuja tuifanye mashindano. Hii ni program itengenezwa kupitia hiyo program ambayo tutakuja tuisome, lakini pamoja na hivyo hii program usizani ya kitoto. Hauwezi kaingia ndani ya kompyuta ni kufungia kompyuta yako kwa hii program, hauwezi. Kwa karibuni kwenye somo la programming, tuanze ni no code na utaimarika zaidi. NK tuko hapa, nataka wewe uwe more than a professional.